na tumekuja kuona hiyo kijana, kumpa motisha na kumuombea kama wazee ndio apone haraka. Na niseme kitu moja, kitu kama hiyo, hiyo inasemekana ati kijana alitahiri ndio alifanywa hiyo maneno. Kwa kikwetu hakuna desturi, hakuna desturi ama mira inasema hivyo. Mtoto akitahiri anatunzwa na watu wote, anaangaliwa, analishwa kwanza hapo sana, akule mzuri. Kwa hivyo hiyo watu hiyo wamefanya ni unyama, na si desturi, na si tabia ya watu, na si kimira. Hiyo ni unyama na wamefanya mbaya sana, na tukiwa wazee tunashutumu hiyo maneno sana. Lakini kwanza nirudishie polisi wa hapa, sana sana huko Mai Mahiu, OCS, kwa vile walichukua hatua ya haraka ya kukamata hii waharifu. Na moja alitolewa mpaka huko Kasarani, Nairobi. Na mimi nilifuata, nikafuata hiyo maneno mpaka hiyo watu yote wakashikwa na wakae kwa ndani. Sijaona mwanasiasa hata mmoja ama tajiri hata mmoja wa hapa kwetu kwa mlima, ijapokuwa governor wa Matangi wa Kiambu, daktari governor wa Matangi, asanti sana. Huyo peke yake ndio anashughulika, anakuja kuona wazee, nawauliza mngehitaji kitu gani, anatupa vifaa ya kulisha hii watoto. Hawa magavana wengine wote, na tunatairisha vijana kama hii, wakati huu muhura hii tutatairisha vijana zaidi ya 10,000 kila pahali, Nyeri, Laikipia. Hakuna governor hata moja ama mwanasiasa hata moja ama hii matajiri yetu ambaye anajitolea anasema hii wazee labda wangehitaji kitu. Mimi na watolea mtisha. Sisi wote hii ni watoto wetu, na hapa ndio watoto wanaharibikianga. Wakati wanatoka vijana, wanatoka ihe, wanaingia kuwa vijana, hapo ndio wanaharibika. Na kama tukishikana wote tuwatunze, na sisi tukiwa wazee tukitairisha hii vijana tunawafuata. Wakifika form 2 tunawachinjia dume, tunawauliza inaendaji shule, kwa sababu tena hiyo form 2 ndio wana shida ile kubwa. Hapo ndio wanakutana na vijana wakubwa, wanafundisha mambo mbaya, mambo ya kunywa pombe, mambo ya dawa za kulevya, mambo hiyo ya wanaume kupendana na wanaume. Ningeuliza hii watu wanajiita viongozi, kama hamuangalii watoto vijana wale wanakuwa, mnataka kutawala watu ya aina gani kesho? Mnataka kutawala watu wa aina gani? Ama mnafikirianga hiyo watu wanatokanga wapi? Kazi yenu ni kuitisha kura. Kiona watu wamekuwa kura peke yake, na mkichaguliwa hamuonekani tena. Mimi ningependa kuwaambia nyinyi sasa ndio mko uongozini. Hii nchi kianguka ni mkono yenu, nyinyi ndio mtaangusha nchi. Watu ya administration, nimeuliza watu ya kijana kama hii akipata shida, wewe uchukue jukumu, ujue huyu ni kama mtoto yako. Wewe ukiwa mzazi, ukiona vijana wanakuja kusubua kijana yako wakati ametahiri, wewe ita watu ya administration, ita polisi, na hiyo watu watashikwa. Nchi mzima hiyo kisa ingine ilipatikana huko kwetu, huko Katundu South, na hata hawa hiyo kijana hakupigwa sana, aliteswa tu kidogo, lakini hata huyo ameshikwa na ako kwa polisi. Kwa sababu tulimwacha akiwa hali mbaya sana, hata hakuwa anaweza kukula. Na pia hospitali niwapongeze, nimeona sasa wamempanga vizuri. Hata hiyo krena amewekewa hakuwa naye. He was in a lot of pain. Huyu kijana inakaa wale walikuwa na yeye walikuwa wanataka kumuua. Juu niliongea na mama yake kwa simu, akaniambia ni pesa hakuwa naye. Lakini nirudi kusikia ameshikwa kama suspect. I would like to tell the mothers, wazazi wale wako na vijana, tafadhalini. Ujue kijana akiwa mtu mzima, na muweke vibaya, na ukae na tabia baya hata wewe. Kwa kweli nasikia yule kijana ambaye alikuwa ni main culprit, ati ni boyfriend ya mama yake. That is why she is a suspect. So tabia ingine, hii social evils are all over. I don't understand how
kijana wa kuzaliwa 2001 anaweza kuwa boyfriend ya mama ya huyu kijana. I think there is a lot to be done in our social setup. Ndio tabia naye ni kitu ya maana sana. Kwa hiyo alikuwa katika hali mbaya. Mtoto ameambiwa akule matapiko yake, akule choo yake, akule. Yani sijui ni nini hiyo. Hata wa sasa it has not sunk. Ni unyama. Hiyo unyama ni wa aina gani?